So tunaambia viongozi, tembea Kenya mzima. Na kama upendi watu wengine wote, hata ukitembea hapa, because ukizungumza from one area, ujue kwamba kuna watu, kwa sababu sisi jamii tunaishi kila mahali. Hapa vile tumesimama hapa, kuna jamii ya Mkikuyu ambayo imeishi hapa. Ukweli uongo? Kuna jamii ya Mkisi ambayo inaishi hapa. Ukweli uongo? Sasa wakati mimi nikija kule Kisi, nianze kuongea tu Kisi peke yake, nani ataongea juu ya Wakisi ambao wanaishi hapa? Ukienda Central, uongea juu ya Wakikuyu peke yake. Yule Mkikuyu anaishi Kangundo, nani atamtetea? Kwa sababu kwa Kangundo, yeye ni minority. Ama namna gani? Kama wewe ni Mkamba unaishi Kisi, kwa Kisi wewe ni minority. Sasa nikijipiga kifua juu ya kabila yangu sehemu fulani, yule kabila, member wa kabila yako mwenye anaishi area nyingine, nani atamtetea? You know, we need to be very careful. Tafadhali, tuache kukua selfish, tuache kukua tribal, tuache kuzungumza na chuki, tueleza watu juu ya budget, share ya watu ni ngapi, share ya watu wa Ukambani ni ngapi, na tuko na ministers wa kutusaidia kudisseminate that information. Sasa namna hiyo? So kwa hayo machache na mengi, nimeambia wale viongozi wa wanaitwa makabila ama mukabila. Tunaambia yule kiongozi wa mukabila, hata Wakamba wanakutaka. Njoo uwasalimie. Kanisa hatujamaliza kujenga. Njoo. In fact, hii uwanja inahitaji kupandwa nyasi na itengenezwe vizuri na imwagiwe maji. Njoo uwasaidie na usikuje kulia. Sawa sawa? Sasa ninapotoa hizi pesa, nataka sasa nimkaribishe kabla sijatoa pesa. Unajua nilisikia huyu kiongozi ambaye anaenda kukaribisha viongozi wengine juzi wakisema jana ati sijui watamng'oa kiti yake kule bungeni. Unamng'oa kiti yake sisi tukiwa wapi? Wewe si ujikaza hata ufikishe wabunge tano. Sasa wewe unatembea na wabunge wanne kutoka area moja, utakuja kumande judge majority leader wa National Assembly mwenye anatembea na Jaribu Ichungwah mwenye amekuja hapa kutuletea pesa ya kanisa, ujaribu wewe hata maombi ya father yezi kubali ama namna gani? Huu jamaa ametoka function mbili, hii ni ya tatu. Very hard working. Jana tulikuwa Migori. Alafu wewe munaketi mahali ujui hata ku wabunge ni wanne uko nao. Wanne. Atukuje kutishia Ichungwah. Umtishie kwani tukiwa wapi? Ati makosa yake ni kusema ya kwamba tukue national. Na viongozi wengine wanakasirika tukisema tukue national, wanasema tunawatusi. Let me ask you. Kusema Wakamba wapate barabara ni kukua national ama kukua tribal? Si ni national. Kwa sababu ni, kama Ichungwah akikuja hapa, aseme mupepe testima. Hiyo ni kukua national ama ni kukua tribal? Ichungwah akisimama aseme, tuache kutumia ukabila yetu kublackmail president na kukua selfish. Hiyo ni kukua national ama ni kukua tribal? Sasa wewe unakasirika tumetusiwa, watu waki, hata wanakusaidia, utembee hata ujue kuna Wakamba. Kuna watu hata wajue kuna kabila zingine Kenya. Utembee hata ujue kuna Wakisi. Utembee hata ujue kuna Wajaluo. Sasa unakazira tunaanza kupangia Ichungwah. Hiyo siku ukijaribu utajua Yesu ni Bwana, shetani ni kumbafu.